Ndiyo, triki hizi ukiingia kichwa kichwa zitakutoa jasho. Triki zenyewe ziko hapa. Angalia, triki ya mwanzo hapa. Folder halina jina na hili ni faili halina icon. Na triki ya mwisho angalia, mafaili mawili yana jina moja. How? Kompyuta imekubali vipi? Twende. Kuna mwenzetu mmoja amecomment, amesema bwana mwalimu tumemaliza kozi lakini nakumbuka ulituambia utatugia triki ambazo si za kawaida. Na kweli ulitupa siku moja siku mbili baada ya hapo kimya. Nini kinaendelea? Tunaendelea na triki mbalimbali. Okay, triki zitaendelea. Ile kawaida ipo hivi, kama kutakuwa kuna kozi basi tunafanya kozi, tukimaliza tunaendelea na triki. Nini kimetokea katika mafaili haya? Simple. Kwanza tutakugia triki ya kubadilisha icon za mafolder kabla kuja huko. Mimi nitachukua folder hapa, nataka nibadilisha icon yake. Right click, ombie properties. Nenda kwenye customize. Ukija hapa unaruhusiwa kuweka picha yote ya hii folder kama unavyotaji, kama unavyotaka labda hii. Kimwambia okay, picha ya hiyo folder kwa sasa acha tuweke. Picha ya hilo folder kwa sasa itakuwa hivi. Umeona? Hiyo simple, kila mtu anaweza. Vurugu iko wapi? Nikichukua program kama hii, nikamwambia right click, nibadilishe icon yake. Nikija kwenye change icon, utakuta kuna icon moja. Tumetaka ni change icon zaidi ya moja. Nafanyaje? Na ndo ambacho kimetokea hapa. Hili ni file, lakini tumewezaje kuondosha icon? Najua uelewi bado. Ili uelewe njoo tuangalie nini kinaendelea. Iko hivi. Unaruhusiwa kulifanya folder lisionekane. Yaani icon ya folder unaruhusiwa kuifuta kwa kuweka icon ambayo haionekani, invisible. Au right click, ombi properties. Katika properties hapo nenda kwenye customize. Kule kule tulipoenda, utakuta kuna sehemu ambazo zipo wazi. Umeona hizi? Hizi ni icon. Hizi ni pictures icon ambazo hazina kitu. Yaani zimewekwa tu lakini zikana kwamba ziko space. Of course kuna siri fulani ipo hapa kwa sababu haiwezekani sehemu hewa ikawa hivyo. Kwa hapa limetengenezwa file ambalo tunaweza kusema ni GIP. Tutajaribu pamoja kufanya file ambayo itakuwa ni GIP, tulitazame je, litaonekana na icon au halitaonekana na icon. Umeona? Sio video hii, of course sio video hii. Nataka tutengeneze sisi wenyewe baadaye icon ambazo zionekane. Yaani wewe mwenyewe utengeneze icon yako ambayo itakuwa ni siri kwa ajili yako. Sio sasa hivi, sasa video sio ndefu. Okay. Ukichagua moja kati ya hizi, ukamwambia okay, ukamwambia apply, folder hapa litapotea. Imekataa? Okay, chagua. Kwa watu ambao wanatumia Windows 10, Windows 7 halitokataa. Folder itapotea. Njoo hapa, kama limekataa chagua nyingine. Mimi nitachagua hii ya juu. Katika Windows 11 kuna kufeli. Limepotea, umeona? Halipo, lakini folder lipo hapa. Lakini limekuwaje? Limekuwa invisible, kana kwamba halipo. Ukiona limekataa hivi tena, njoo tena hakikisha una change katika Windows 10. Katika Windows 10 kuna error katika upande wa kuchagua hizi icon ambazo ni invisible. Sijaelewa error hii inatokana na nini, tutaifuatilia tujue nini sababu yake. Umeona eh? Ukichagua baadaye inakuja kuwa rangi nyeusi. Sio muhimu. Kwa kupitia njia hiyo ndio ambayo tumeitumia kuja kuweka icon hii kuichange iwe invisible. Lakini swali litakuja muhimu. Umezaje kuchange icon hii iwe invisible wakati hili ni file, hili ni file la printer. Hii ni printer, shop supplies, hii ni printer. Kwa maana yake nataka nibadilisha icon yake. Ukija hapa katika sehemu ya kubadilisha icon, of course unaongea kile advanced, wewe sasa ni advanced. Sinaambia tena oh mimi sijaelewa kitu. Okay. Ukija hapa utakuta kuna icon moja tu. Mimi nimeongezaje icon zingine? Simple. Unaruhusiwa kuchukua icon kwenye mkoba wa icon kutoka kwenye program yote. Kivipi? Njoo kwa mfano Windows kaja na mkoba wake wa icon unaitwa DLL. Acha tuangalie unaitwaje. Icon. Angalia umeitwa shell 32.dll. Hii ni library au ni mkoba wa icon. Hizo icon zote zipo kwenye faili inaitwa shell.32.dll. Kama utalipata ile faili, unaweza kulitumia muda wote kubadilishia icon zako. Ningeenda niambie how. How? Nisielewe. Acha ni copy, pap, control C. Tunaongea kia advanced tumesema. Kwa lazima ni kuoneshe vitu advanced. Nitafungua kompyuta yangu hapa. Nitaiandika hii link hapa. Hili nilifika ile file. Tambia okay. Ataniambia unataka kulifungua kwa njia gani? Mimi sitaki nilifungue. Acha nitapaste tena. Hii link. Nitafuta hii file ya mwisho kwa sababu ili asitwambie ile file nataka kulifungua kwa nini, kwa nini sitaki nilifike. Nitatoa neno. Nitaishia hapo. Nitamwambia nifungulie hii sehemu. Atanifungulia hii sehemu, umeona? Hii ni system 32 tuko hapa. Okay, nitamwambia nitafutie shell 32. Kwa hapa shell 32 andika sh, bonyeza sh kwa pamoja. Itakupea kwenye shell. Bonyeza mpaka ufike kwenye shell.
utakuta shell hapa, ni shell 32 hapa. Huu ni mkoba wa icon peke yake. Kivipi? Mimi nitakopi ili uamini. Nitakopi sasa hivi nitakuja nitaweka hapa. Nitaweka hapa kwenye desktop. Mkoba wetu hapa. Huu ni mkoba wa icon ambao ndo hizi icon zona hapa zipo huko. Mimi nitakata hii sitaki sasa. Kwa mfano nataka nibadilisha icon ya hii. Niweke icon ambazo hazijaja nazo, yani kutoka kwenye Windows. Nita right click, nitaambia properties. Nitakuja hapa nitaambia change icon. Angalia icon hizo ikawao ni hizi hapa, hizi 1 2 3 zipo nyingi mashallah. Lakini nataka icon nyingine sio hizo, sitaki kabisa. Nataka icon ambayo nataka mwenyewe. Nataka labda hapa iwe picha ya dunia. Ataniambia browse, nita browse, nitaambia twende kwenye desktop. Kuna file nimeiweka ambayo ni mkoba wa icon. Likuwa hapa ili hapa. Bonyeza. Mwambie open. Mwambie open. Utakuta mafaili yamekuja, umeona? Kwa nini yamekuja? Kwa sababu huo ni mkoba tumesema. Ni mkoba unahusiana na masuala ya icon mbalimbali. Kwa mimi nitakuja hapa nitamwambia labda nataka iwe picha ya print au picha ya hii. Kimwambia okay, utakuta hii picha imechange imekuwa nini? Imekuwa picha hiyo. Umeona? Kwa huu ni mkoba wa icon. Weke hapo. Unaweza kutumia kwenye kazi zako huko kwenye program yote na kubadilisha icon unaweza kutumia huo mkoba. Sasa fikra hiyo hiyo ambayo imefanywa kuja kuweka hapa kutoa hii icon na kuifanya hii icon hii printer iwe haina icon, maana yake mimi nimetumia invisible icon. Ncha muhimu sasa. Twende kwenye jina. Kwa nini lile folder lingine lilikuwa halina jina? Nili hapa, acha turudishie kama ilivyokuwa mwanzo, properties yake, turudishie icon yake ile, tumwambie bwana tuweke icon hili tuone vizuri. Okay. Ili folder halina jina hao. Nini kimetokea? Iko hivi. Katika rename, ukibonyeza rename, tumesema F2 sasa na rename, ukaandika labda hapo, ukitaka kuandika jina ambalo lionekane, unatakiwa baada ya kubonyeza rename andika bonyeza alt usiachie kisha andika namba 0160. Mwambie enter. Atakufuandikia ili jina au atakwekea ili jina bila ya jina, yani ataliandika ataliweka ile folder bila ya jina. Najua wewe hapo utaamini kwa sababu folder ndio ile ambayo tumeiweka. Acha mimi nitoe hii niandike labda hapa test 2, labda niandike neno test, nirudishe jina lake kama kawaida. Sasa hivi folder letu lina folder lina jina. Tuchukue hili tutoe jina lake. Mimi nitaandika nitamwambia rename, nitakandamiza halt pasina kuiachia kisha nitaandika 0160. Tachia nitamwambia okay. Utakuta hili limekuwa halina nini? Halina jina. Kwa maana mtu akiona anaweza kujua kama ni folder, lakini ukifungua ndani hili ni folder. Simeona, naweza kuweka vitu ndani. This folder is empty. Simeona? Kwa maana naweza kuchukua hiki nikakiweka humu. Kimeenda, si ndio? Kifungua sasa hivi utakuta kipo humu. Okay, uchawi uko wapi? Hamna uchawi wote. Kilichoandikwa hapo hizo zinaitwa ni code. Unachokifanya wewe hapo hizo namba wakati umeandika hiyo 0160. Hiyo ni kodi ya tunaita ya symbol ipo katika library ya symbols. Kivipi? Yaani sehemu ya symbol. Njoo tuangalie. Ili uone, fungua word, ingia kwenye insert. Njoo katika symbol. Mwambie more symbol. Sasa hivi njoo hapa, badilisha, weka hii ya kati. Andika hiyo namba ambayo nimekuambia andike mwanzoni, 0160. Utakuta imekuja hii symbol, umeona? Kwa maana yake hii namba ni ili nipate hii hapa, ili nipate nitakuwa naandike alt 0160. Ina maana gani? Maana kama nitakuja hapa, hii ni alt 1061, itakuja hii alama kuuliza. Nataka niweke alama hii. Njoo tujaribu itakuja. Okay, mimi nitakuja hapa nitamwambia bwana rename alt 0161. Itakuja nini? Angalia, imekuja alama kuulizo, umeona? Alama nani ya mshangao. Umemalika eti? Bado tutapanda. Tutataka kutengeneza vitu vyetu wenyewe. Kozi inaokuja ni adjust. Nataka tuangalie sauti. Tutakugea vitu ambavyo vingine tutakugea tahadhari uvitumie kwa wema. NK computer training. Oh, kuna kitu nimesahau. Mwingine ataniambia sasa mwalimu, haujafundisha kuandika majina mawili yenye kufanana sehemu moja. What you did? Umefanya nini? Simple. Kama unafikiria haraka utajua nini unachokifanya. Ni mahesabu mepesi. Ili folder limeandikwaje? Limeandikwa ACCERPY. Maana kama ataniambia bwana tuongopea, okay. Na recopy na repaste ili ili nitamwambia copy paste. Baada tuje tuone faida ya copy as path. Watu wengi hawajui wana copy as path inatumiwa vipi, tayari nakumbele. Okay. Nataka ni copy, tumesema sasa hivi copy kwa hapa, paste ni hapa ili rename na hii delete. Tunataka tuje tuongeze send hapa. Sielewi kwa nini wajaeka, tunataka tuweke send. Sisi ni watu wa send, tunatumia sana flash. Nita copy, nita paste.
Nikipaste paste na kuletea hapa. Nikipaste ataniletea ataandika pale SRCP copy, si ndio? Okay, mimi nataka jina liwe moja tu, asiandike copy. Andika rename, toa neno copy, sitaki neno copy. Of course, ukisema uache hivi ilivyo, kompyuta itakubali. Kwa sababu gani? Kwa sababu una mafaili mawili yana jina moja. Mafaili mawili yana nini? Yana jina moja. Kwa nini inahitajika? Of course, haiwezekani. Njoo tufanye trick, tuambie kompyuta bwana usifanye mjanja. Sisi tuna akili zaidi ya wewe. Tuizunguke. Tunafanyaje? Badala yake fanya hivi. Sisi tumesoma kuna jinsi ya kuandika namba ambayo haionekani. Kwani usifanye? Bonyeza alt usiachie. Andika ile namba yetu tuliandika mwanzoni ile kodi yetu ambayo imefanya jina isionekane. Andika 0160. Sasa hivi nikiachia, nikipiga enter, jina itakubali. Wewe usome, lakini hapa kuna kitu hakionekani. Kuna namba, kuna herufi tumeiweka. Wewe uione. Hii ni NK inalenga wewe who more than a professional. Angalia. Kwa sasa hivi tuna short NK short na NK short, link ipo hapo chini kwenye description. NK short itakuletea masomo ndani ya sekunde. Yaani unajifunza kompyuta ndani ya sekunde. Kwa watu ambao wanataka mchaka mchaka, fuatilia NK short, utasoma ndani ya sekunde. Yaani kama ndio ulifumba macho ukifumbua somo lishaisha. Si unataka hivyo? Fuatilia hiyo. Kama unataka trick mbalimbali advanced, tutembelee TikTok pia tuna kule, tuna TikTok imeandikwa NK Talk. Pia itafuta link ipo hapo chini tumekuwekea. Kule tunaika pia trick kwa muda mchache ndani ya sekunde. Yaani ndani ya sekunde 30 utakuwa umechukua kitu ambacho watu wengi hawajakichukua. Hii ni NK. Tunataka wewe uwe more than a professional.